Polele, polele tu. Vitina, vitina imewaka moto. Vitina imewaka moto. Na hii inaniwasha mpaka tu niseme. Hii imeniwasha mpaka. Nimeenda teti. Nimeenda kukula tu za hizi tu lanji tu nimeenda. Lakini, nikapata mruyo fulani peshte yako. Huyo mruyo. Lakini walio mnakwanga watu wasuri, lakini wanaume walio nyinyi ni wapaya. Nyinyi ni wapaya kabisa. Mimi nakwambia tu kweli. Na hivi tena tu imeniwasha tu mpaka niseme tu walio tu wanaume, nyinyi ni wapaya. Imagine beshte yako amepeleka timu yake out. Timu ameitisha. Timu kuitisha. Kaitisha bili yake ikafika 800. Waacha tema aswake chakula. Waacha aswake. Mimi nilikuwa mchanja kwa sababu mimi nilikuwa nimepelekwa out. Mimi nikachukua kuku yangu nikaweka kwa karatasi take away. Nikaswaka soda. Nikaenda kukaa kando kwa sababu nilijua tu nitaambiwa tufanye hivi na hivi na hivi tuchange kwa sababu unajua tukutukua wawili nikupaye na timu mmoja hapo tutakuwa tuchange tulipe pili. Tena ameswaka chakula ya 800. Amekula kuku chipsi, akapepeta, akakula sijui milk shake, amekula yogurt. Mimi naangalia, wacha, imefika time ya kulipa pili. Mimi na toothpick yangu, nilichukua toothpick kutanganya macho. Wacha time ambiwe, babe, sikutanganyi kwa leo, sina pesa. Wacha time anze kule, sinimemurumia. Kitoko, akaambiwa babe, leo ni full stay. Nilikuwa nakutanganya ukuche ukule nikulipie tena nimekupeleka out. Hiyo pili ya 800 utalipa peke yako kwa sababu today is full stay. Mbona ukukumbuka hiyo ukikula? Usuri umekula. Imeenda kwa tumbo yako. Lipa tu pili mzuri. Mwone huruma. Mwone huruma, lakini sasa utafanya nini hata kama ni wewe? Yangu nilikuwa mchanja nikapepa takeaway nikatoka nje sikukula. Nilikuwa nataka tu niambie nilipe niurudishie. Eh, wakati mwingine ambaye nilipe, mimi ningerudisha yote kwa sababu mimi nilikuwa na chole ni full stay. Temu semelia. Lakini sasa ni full stay atafanya nini? Simipita milipa hiyo pesa. Wanaume. Wacha vitina inaniwasha tu lakini mimi nasema tu kweli wanaume ni wabaya. Ni wabaya. Kwanza wewe. Joro wewe ni mbaya. Wewe ni mbaya pia. Hizo tu sote ndio mapeto.